kanisa inaingilia Ruto inasema amegeuza Kenya kuwa pupa. Kanisa, msikatai kiongozi wenu, mnakataa kiongozi wenu na ni nyinyi mlimweka pale. Nyinyi ndio mlikula pesa za kiongozi wenu. Na huyu kiongozi hajaongea na nyinyi, hajawaita saa hii muongee, mnamtolea makosa nje. Ni kanisa chache sana. Chache sana. Sinamuomba Mungu wa ukweli. Wengine ni biashara wako, wengine wanafanya mambo masiara zao watajirike. Saa hii anafanya kampeni gana mahospitali simegoma, madaktari wamegoma. Na wamegoma sababu hawajalipwa mishahara. 2 billion peke yake ndizo inasababisha madaktari waende migomo. Na tunaona juzi askari walinunuliwa silaha za 4 billion. Makanisa nyinyi ndio mmesababisha hii mambo yote sababu ya kitu moja. Mmejishindwa amujijui sababu jambo aliwezi wakuta ghafla. Hii dikteta haiwezi wakuta ghafla. Kuna kitu ambayo mmekosa. Amuendagi kwa Mungu na njia inayofaa. Mmetegemea miracles sana. Hizi miracles zitawaua. Msitudanganye ati saa hii ndio mnaona makosa ya Mr. Ruto. Na serikali si Ruto peke yake, serikali ni msururu.